Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu wapendwa Mwanga TV, na hii leo tumekutana somo zuri sana kuhusiana na wale ambao wenye kusumbuliwa na chawa. Chawa wanasumbua sana katika nywele zao. Mba unasumbua sana katika kichwa chao, nyuleni wao, na katika kila aina sehemu katika kichwa chao au sehemu zile ambazo zinasumbuliwa hasa na hawa chawa. Nadhani mmenielewa vizuri. Sasa leo nimekuletea somo hili zuri sana kuhusiana matatizo haya ambayo watu wanasumbua sana kutokana na hili tatizo la chawa katika vichwa vyao. Alaacha tu nikombe, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe, usahau kubonyeza makengele weka all notification ili mtu wa kwanza kuweza kupata video zetu pindipata ambazo tuma na kuzileka mtandaoni. Ndugu yangu, rafiki yangu, tangazo linapita hapo kuhusiana na mchango wa kuweza kupata vifaa kwa ajili ya kuboresha channel yetu vizuri zaidi. Naam. Huu ni tangazo ambalo tunaelezea kuhusiana na kupata mchango wa kuweza kuboresha vifaa, kununua vifaa na kununua baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuboresha channel yetu iwe vizuri zaidi, tuweze kuposti video katika hali kwa nzuri zaidi. Ila namba ndio hizo. Unaweza kutuma kuanzia chochote kile, kuanzia shilingi 100, 200, 500, 1000, kile ambacho Mungu amekujalia inshaallah tutumie kwenye namba hizo. Naam, nadhani ni la vizuri. Wengine wanauliza bwana, namba nzuri zaidi ya kutuma ni hipi? Basi ya kwanza kabisa ni hiyo ya Halotel. Inshallah hii tupate kupush hii video, hii channel yetu ipate kufikia watu wengi vizuri zaidi na katika hali ya quality iliyokuwa nzuri zaidi. Asante. Ndugu yangu, wewe ambaye unasumbuliwa na chawa katika kichwa chako. Kichwa chako kina chawa, unasumbuliwa sana na chawa. Basi ninachokuomba, tumia dawa hii. Ninachokuomba, tumia dawa hii. Dawa yenyewe ni dawa gani? Dawa yenyewe ni hii. Tumeelezewa hasa. Dawa inatokana na asali. Dawa inatokana na asali. Tumeambiwa siku zote asali ni tiba. Na asali ni tiba maradhi mengi sana. Asali na habati sauda ni dawa ambazo zinatibu maradhi yote kasoro kifo na uzee. Watu wengi huwa wanafahamu hivyo na tumefundishwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaamini hivyo. Sasa jambo la kwanza kwa mtu ambaye anasumbuliwa na chawa katika kichwa chake, yani kichwani hapa, ana vile vijidudu vinasumbua sana katika nywele. Kuna namna mbili ya kutumia. Inawezekana jambo la kwanza kabla hujatumia, hawa chawa ndo wanasumbua wewe nywele zako zisikue. Au mba ndo wanasababisha wewe nywele zako zisiwe kuwa ndefu zaidi. Au mba ndo wanasababisha wewe mwisho wa siku hichi kichwa chako nywele zako zikatikatike, kwa sababu kuna baadhi ya vitu virutubisho wanavitafuna na viharibu katika ngozi yako. Sasa ninachokuomba, tumia hii dawa, insha Allah hizo nywele zako zitakaa vizuri kabisa na utakuwa katika namna ile kwa nzuri kabisa, na insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ambayo kaiweka katika hii mahaya hii asali, insha Allah utaweza kukaa vizuri kabisa na insha Allah utakuwa mwenye kupona na hili tatizo litaondoka. Jambo la kwanza, tafuta asali. Baada kupata asali, kama nywele zako ni ndefu unataka kuzinyoa, basi ziache hivyo hivyo. Chukua asali nyingi, tia kichwani kwako hizo asali. Baada kuteka katika nywele zako, hakisha nywele zinakuwa nyingi sana, zimejaa asali, asali nyingi. Baada hapo, kwangua hicho kichwa chako vizuri. Kama kuna mba, kwangue kweli kweli aliyekuwa asali yupo, hakikisha na kwangua mpaka unajua hapa kweli kumekuanguka, yani kiasi ambacho unajua kabisa jinsi ilivyokuanguka hapa, hii asali imegusa hii sehemu. Naam, mnaona vizuri? Utajikwangua vizuri. Lakini muda huu utakuwa na sabuni yako ile kwa nzuri, lakini pia utakuwa na maji yako yaliyokuwa ya moto, utakuwa unajikwangua, unajisafu, unajisafisha. Jikwangue mara ya kwanza paka asali kwa unajipakua kwa nguo, safisha na maji ya moto na sabuni mpaka nywele zinakuwa zipo sawa sawa. Baada hapo tia tena asali, jikwangue tena vizuri kabisa, jikwangue vizuri kabisa. Then baada ya hapo utachukua maji yako ya moto na sabuni, jioshe. Jikwangue kwa mara tatu, baada ya hapo jisafishe. Utajikwangua asubuhi, jikwangua na jioni, jisafishe jioni. Jisafishe kesho asubuhi, jisafishe kesho jioni. Jisafishe kesho kutwa asubuhi, jioni. Asubuhi, jioni, tumia kwa muda siku saba, wiki moja tu. Jisafishe katika namna design hiyo. Insha Allah hao chawa, mazalia ya chawa, kama liko na mayai yao, mazalia yao, insha Allah yote yatapotea. Na huo ugonjwa wa chawa, simba, nini, vyote vitaondoka. Kwa hiyo tumieni hivyo insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya nyepesi, na hiyo hali yenu itakaa vizuri, hawa wadudu wataondoka katika kichwa chenu, katika nywele zenu na kila sehemu. Ondoa.
Na hii pia ni dawa nzuri sana ya fungus. Kama katika simu zako za siri kuna fungus, hebu tumia hivyo insha Allah, kwa idhini ya Mungu atakusaidia. Na hii pia inatibu maradhi ya ngozi. Kama mgongoni mwako una ngozi, chukua asali ipakata, jisugue sugue. Choma jamoto, safisha, jisugue tena safisha. Kila siku fanya hivyo mara mbili kwa siku. Ndani ya wiki nzima insha Allah haya maradhi yataondoka. Kama na kidonda, chukua asali ile original. Jisafishe tena vile vile, jisafishe, jisafishe, jisafishe. Ndani ya wiki nzima insha Allah haya maradhi yatakuja kukaa sawa, utakuja kupona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho tu nikuombe, kabla ya subscribe usahau ku subscribe, lakini usisahau pia kutuma mchango wako kwa namba zetu hapo zinazopita hapo chini. Asante sana.